Umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wako karibu na wewe, wanacheka na wewe, wanakaa na wewe, lakini ndani kabisa unahisi kama hawakutakii mafanikio? Hii si hisia ya kawaida. Mara nyingi ni akili yako inajaribu kukuonya. Ukweli ambao watu wengi hawataki kuusikia ni huu: sio kila anayekusogelea na kusupport. Wengine wanakusogelea ili waone utaangukaje. Hawapigi kelele, hawakuambii waziwazi, lakini tabia zao ndogondogo zinaonyesha ukweli wao. Leo utaelewa ishara 8 za kisaikolojia zitakazokusaidia kufungua macho yako kabla hujachelewa. Lakini kabla hatujaanza, fanya jambo la kiungwana la kubonyeza kitufe cha subscribe na ubonyeze kengele. Tuanze. 1. Mafanikio yako yanapokaribishwa kwa baridi. Unapofanya kitu kikubwa, unatarajia furaha kutoka kwa watu wa karibu. Lakini wao wanatoa pongezi za haraka haraka, hawakuulizi details, au wanabadilisha mada haraka. Kisaikolojia, hii inaonyesha hawahusiki kihisia na ushindi wako. Na ukweli mchungu ni huu: mtu anayeshindwa kushangilia mafanikio yako anapambana na hisia zake dhidi yako. 2. Wanakuja karibu zaidi unapokuwa na changamoto. Unapokuwa juu, wananyamaza, lakini unapokuwa chini, ghafla wanakuwa karibu sana. Wanakusikiliza, wanakuuliza, wanakaa na wewe kwa muda mrefu. Kwa nje inaonekana ni support, lakini ndani kuna kitu kingine. Wanapata faraja kukuona ukipungua. Hii inaitwa psychological comparison relief. Mtu anajisikia vizuri anapokuona chini kuliko yeye. 3. Wanapunguza ndoto zako kwa lugha ya ukweli. Ukielezea ndoto yako badala ya kukuinua, wanasema, hiyo ni ngumu sana. Sio kila mtu anaweza kufanikiwa. Jaribu kitu cha kawaida kwanza. Wanajificha nyuma ya neno realistic, lakini ukweli ni huu: wanakuwekea mipaka yao, si yako. Na kama ukisikiliza sana, ndoto yako inaanza kufa taratibu. 4. Wanakupa ushauri unaoonekana mzuri, lakini unakupotezea muda. Sio kila ushauri ni msaada. Baadhi yao watakwambia, subiri kwanza, fikiria zaidi, usiharakishe. Kwa juu inaonekana wanakujali, lakini mara nyingi wanakuweka kwenye hali ya kusimama. Na kumbuka, kuchelewa sana ni aina ya kushindwa kimya kimya. 5. Wanapenda kujua mipango yako, lakini hawakuambii yao. Watakuuliza kila kitu: una plan gani, unaenda wapi, unafanya nini, lakini wao hawafunguki. Hii sio bahati mbaya, ni mbino. Kwa sababu taarifa ni nguvu, na mtu anayejua mipango yako lakini wewe hujui yake ana advantage juu yako. 6. Wanacheka na wewe lakini wanakudhalilisha kwa utani. Utani wao una mipaka isiyoonekana. Watakusema mbele ya watu, halafu wakiona umechukia wanasema, nilikuwa natania tu. Lakini ndani ya utani huo kuna ukweli. Kisaikolojia, huu ni njia salama ya kutoa dharau bila kuwajibika. Na kama unacheka ili kuficha maumivu yako, unawafundisha kwamba ni sawa kukushusha. 7. Wanapotea unapohitaji msaada halisi. Wapo kwenye mazungumzo, vicheko na muda mzuri, lakini unapokuwa na uhitaji wa kweli, hawapatikani, wanatoa visingizio au wananyamaza kabisa. Hapa ndipo ukweli unaonekana. Kwa sababu mtu anayekujali kweli huonekana zaidi kwenye shida kuliko kwenye raha. 8. Wanahisi vizuri wanapokuona ukianza kushuka. Hii ndiyo ishara hatari zaidi, na wengi hawaioni. Ukianza kupoteza momentum, ukikosea au ukikumbana na changamoto, unahisi mabadiliko kwao. Wanakuwa relaxed zaidi, wanakuwa huru zaidi. Wengine hata wanakuwa na furaha isiyoelezeka. Hii inaitwa hidden satisfaction, na ukweli mchungu ni huu: wengine wanahitaji ushuke ili wao wajione wako sawa. Ukweli ni huu: sio kila mtu anayekaa karibu na wewe ni mtu wako. Baadhi yao wapo kama watazamaji, wanangoja kuona utafanikiwa au utaanguka. Na kama hutakuwa makini, utawashirikisha mipango yako, utawasikiliza ushauri wao, na utaishia kupunguza kasi ya maisha yako bila kujua. Lakini ukianza kuona ishara hizi, utaweka mipaka, utachagua nani akae karibu na wewe, na utalinda safari yako. Kumbuka hili: si kila anayekuona anakutakia uone mbali. Kama umefika hapa, andika kwenye comment neno nimeamka. Hii iwe ishara kwamba macho yako yameanza kufunguka. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya maarifa mengine ya kina kama haya.
Tukutane kwenye video inayofuata.